What's up everybody, my good name is Archibald Maithe. Kama kawaida kama dawa, sasa hukuambia mbele ni salama kwa sababu hakika mbele ni salama. Ladies and gentlemen, this is BMW Live Show. Tuko maeneo fulani na kabla hata to introduce my guest, ladies and gentlemen, remember this video is proudly sponsored by Baldman Airbnb. Kama uko maeneo ya Mombasa, Nairobi na these big cities and you want somewhere to sleep ama mahali ya kukua na wakati mzuri na mpenzi wako ama na wewe binafsi, tupigie simu kwa hii namba inarana hapa chini ya screen mazi. Tukupe one of the biggest studio, 1 bedroom, 2 bedroom from 2,500, 3,500, 5,000, 8,000 per night. Ladies and gentlemen, holla has at Baldman Airbnb Kenya. Kama kawaida kama dawa, tuko na maeneo fulani tumekutana na one of the biggest fans wa UDA. Huyu ni msee alisupport UDA hadi sasa ana support UDA. Unaweza shangaa ni kwa nini? Inakuwa aje mzee? Mimi niko salama. Pia mimi niko sawa, naitwa Archibald. Tuambie. Mimi naitwa Man Steve. Ama JIGSAW mwenyewe. JIGSAW. Yani. Hiyo nini? Hiyo ni jina yangu ya utani. Ya kimaisha tu. Aya, labda kwa mtu anakutazama mara ya kwanza, hebu tuambie wewe ndiye nani sasa? JIGSAW, Man Steve, unafanyanga nini? Mimi ni mzee amejaribu maisha sana. Na hapo nimefika, naweza shukuru Mungu sana kwa sababu niko sawa. Niko sawa kama mzee. Niko sawa kama wale wazee wengine. Niko na familia, niko na mke na watoto. Nice. Haya, umekuwa ukisupport sana UDA. Mimi nimekuwa nikikusikia una support sana UDA. Labda nini ilikufanya usupport UDA kabla ya election na hata baada ya election? Mimi nilisupport UDA kwa sababu huyu mzee anaitwa Ruto, nampenda sana. Nampenda kwa sababu anakuanga na tactics zake. Akiongea kitu anajua kufanya na bahatishangi. Hebu tuambie labda Ruto huyu rais wetu sasa mpya. Kumekuwa na zigzag sana kwa serikali yake, mambo imechemuka kila mahali, lakini bado wewe umeshikilia msimamo ya kwamba mambo itakuwa salama. Ni kweli mambo itakuwa salama, ama kama utaweza guzia kidogo Ruto amefanya nini yenye bado saa hii umsupport? Mimi kwanza wacha nianze kuongea upande wa Ruto. Huyu mzee unajua hata wakati alikuwa anaitisha kura hakuwa anapendwa. Alikuwa anapigwa na kila mtu. Na wacha nikuambie, ukiona mtu anapigwa na kila mtu, iko secret hapo ndani. Na secret inakuanga ya kwamba huyu mzee ako na akili mingi kuliko wale wengine. Ndio maana alikuwa anapigwa. Na kitu ile ingine naweza sema, huyu mzee akipewa time atafanya. Okay, tumempea sasa, alichaguliwa 2022 na sasa tuko 2024. Kama mwaka ya pili inaelekea kuisha, labda nini yenye Ruto amefanya kwa sasa unasema bado hajapewa time, apewe time nyingine afanye? Mimi iko kitu naweza sema, iko mambo kadhaa. Na ingine ni ile ilikuwa inatuaffect ka Kenya. Kwanza unakumbuka wakati wa uhuru, hakukuwa na ile heshima ya kuheshimu kiongozi. Lakini saa hii unaona viongozi wanaheshimika. Hakuna ile matusi ya kila siku, kila wakati unakuta ati fulani. Unakumbuka hata unye venye alikuwa anatusiwa, anasema ana shida. Hapana, kiongozi hastahili kutusiwa. Kiongozi anastahili apewe heshima kwanza. Haya, tuliona Raila sana akiandamana, akipeleka maandamano akisema serikali ifanye. Lakini sasa tunaona Raila alitulia. Labda kwa maoni yako, nini ilifanya Raila akatulia? Mimi kitu ile naweza sema pande ya Raila kutoka kitambo ni mtu wa kuchokoza. Na ikiwa we ni mwerevu kwa hii siasa, Raila huwa anachokoza saa zile ako na njaa. Na wakati ameshiba hakuna uchokozi. Lakini katika ile harakati za kuchokoza ni sisi huwa tunaumia. Lakini mimi kitu ile naweza shukuru sana, nimekuambia huyu mzee anaitwa Ruto ni mtu anajua kucheza na tactics. Alikuwa amewekewa mlima sana na Raila, lakini hiyo mlima alipita. Labda umesema Raila ni mtu akichokoza ako na njaa. Kwa sasa hatuoni sana akiandamana, hatuoni akifanya mambo ya kustrike hapa pale, hatuoni akikimbizana na serikali. Unaweza sema saa hii ameshiba, na kama ameshibaje? Najua ameshiba kwa sababu unakumbuka hii mambo hii ya furugu kukuja, ikiwa unafuatanga sana
siasa za Kenya. Hii maneno yote ilikuja wakati ulisikia hao wazee akina Unye, akina Raila, yani na wengine hawalipangi tax. Na kusema ukweli, wewe umeishi hii Kenya. Ungeulizwa na mtu fulani hawalipangi tax, ungejua Nani alipi tax? hao Unye Hawakuwa wanalipa? Hawakuwa wanalipa. Na hiyo kitu ililetwa fact, ikaletwa kila mtu akaona na akajua. Kuna uhakika Unyago analipa tax? Hawakuwa wanalipa, hata nafikiria hata saa hii walipi, juu wangesukumwa walipe, bado maandamano ingezidi na kuendelea. Wewe unafikiria nini inafanyanga maandamano ihappen hapa Kenya? Nini inafanyanga haswa? Kwa sababu kwa maoni yako nilisikia ukisema sio Raila apiganie mwananchi wa kawaida. Hii ni ubinafsi. Ni ubinafsi. Na wewe iko wakati ulikuwa unaona sana wakati wa Unye walikuwa wanapigana sana na Raila. Lakini wakati Unye alishikana na Raila, mambo zilitulia. Tuliumia na hakuna mtu alikuwa anaongea. Unga tulikuwa tunanunua tuweite. Hakuna mtu anaongea. Na saa hiyo juu unga ilikuwa tuweite, unakuta hata iko ngari inatuletea unga ya free. Na unga iko tuweite. Hiyo unga ilikuwa inatoka wapi? Si tungekuwa tu tunauziwa unga rahisi, lakini hiyo ya free tusipate. Maana tunapata tu siku ngani na unga inapotea. Lakini wakati Ruto aliingia inasemekana alipata serikali kwa mikono mbaya na akajaribu kuigeuza, lakini vitu zilizidi kupanda juu hadi sasa bado hazijashuka. Hata zikishuka mafuta inapanda 20 bob inashuka shilingi 2. Unaonaje? Kitu ile naweza sema ingine, hii mambo ya economy ya Kenya. Economy kabla irudi mahali ilikuwa, lazima to take time. Unasikia tulikuwa na mandeni, tulikuwa na hapa na pale. Na wewe unajua ya kwamba iko wakati Kalonzo na Raila walikuwa kitu moja kabla Raila hajashikana na Uhuru. Nakumbuka Kalonzo akisema deni ile iko na Kenya. Hata mtoto ambaye hajazaliwa ako nayo. Na mimi nashindwa how comes hata watu walisahau na hiyo matamshi ya Kalonzo. Maana ikiwa Uhuru na Raila wakati walishikana tena walikopa zaidi. Kwa hivyo ni kumaanisha hata mtoto yule hajaonekana ama amegrow kwa, si unaelewa tu, bado anadaiwa bado. Haya, lakini kitu ile naweza shukuru sana ni Ruto ameng'ang'ana kwa hizo masiku. Maana alisema saa hii tuko ICU. Tunaweza pumua. Na mimi naona hiyo ni kitu ya maana sana. Haya, labda kwa maoni yako unaweza advise supporter wa UDA na bado advise supporter wa ODM ama supporter wa Azimio. Hebu ongelesha. Mimi nawaambia ya kwamba sisi wote ni kitu moja. Na mazuri ikikuja ni sisi tu itatupata. Maana sisi nikaa samaki ile iko kwa maji. Na hiyo maji ukiweka sumu, kila samaki itadedi. Kwa hivyo ni mzuri sana tuombee hii serikali yetu ili tuendelee mbele. Na kitu ingine siwezi sahau ni kusema patient pays. Kwa hivyo tukue na wakati. Tupee huyu kiongozi wetu wakati na atawin. Haya, sawa huyo amekuwa JIGSAW ama Man Steve mwenyewe akiongea hapa BMW Live Show. Umesikia maoni yake, sijui wewe mtazamaji maoni yako ni gani kuhusu maoni ya Man Steve. Tukimalizia ongelesha mafans na waambie kitu. Wazee wote wa Githurai, mtaa huu niko karibu nao Mount Kenya. Na mitaa yote ile iko inaniangalia. Nawaambia mimi niko sawa na nyinyi mkuwe na siku njema na bado tuendelee na kusukuma hii maisha. Na ile kitu ingine nilikuwa nimesahau sana niwakumbushe. Unajua tangu UDA ichukue uongozi, $1 iliisha. Kila mtu anafanya kazi. Wacheni tufanye kazi, tuendelee mbele na tuheshimu viongozi wetu na tutaona matunda baadaye. Thank you. Haya, tukimalizia basi takubali uende kabla ufanye kitu moja kila mtu kuja kwa BMW Live Show ufanya. Nataka uangalie hii kamera na uambie
mbele ni salama. Ande, mwambie mbele ni salama. Yes, my big fans, mbele ni salama. Wow, thank you guys for watching. This has been your show, BMW Live Show with me, Archibald. Remember to subscribe as we are out to 10,000 subscribers. Let's meet next time, same place, same time. Boom.